na unamjua vile alivyo mwema kwa upande wako na kwa njia zako, maana unamuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema wakati tunapomtukuza ule wema uwe undani wetu, na tujue kweli uhakika huyu Mungu huwa ana uwezo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma tunasoma katika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 kuanzia 34. Anasema hivi: kuwaseta chini kwa miguu wafungwa wote wa duniani, kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, na kumnyima mtu haki yake. Hayo hayaridhi kabisa. Hayo Bwana hayaridhi kabisa. Mstari wa mwisho ndio unasema hayo Bwana hayaridhi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani kuwaseta chini, kuchukua mwanadamu amsete amweke chini, achukue kukanyagie chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani akuweke chini uishi maisha ya chini. Kitu cha pili anasema hivi: wafungwa wote duniani. Hapendezwi na kuseta mtu chini ya miguu yake, hata yule mtu amefungwa duniani, na kuipotosha hukumu ya mtu mbele zake aliye juu, hata kumnyima mtu haki. Bwana hapendezwi na hiyo, ni kitu haimo ndani ya Mungu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na haipo katika fikra zake. Ndio ndiposa Yeremia akasema, kitabu kingine nasema, yeye anadhania mambo mazuri, anatudhania mambo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema mambo hayo ni mambo yasiyo ndani yake yeye Mungu. Sasa ni swali anauliza, mbona ananungunika mwanadamu aliye hai? Mtu anapoadhibiwa na dhambi zake. Akasema hivi, maana ndani ya Mungu anasema, ni nani asemaye maneno nalo likafanyika, ikiwa Bwana hakujiagiza? Je, katika kinywa chake aliye juu hayatoki maovu na mema? Ndani ya kinywa chake hayatoki mabaya, tuseme maovu na mema. Yeye ako upande mmoja, lakini mwanadamu amebaki duniani akinungunika kwa ajili ya yale yanayoonekana maishani. Mimi nikiona mambo yangu ndani ya moyo wangu, ama maisha ninayoyaishi, moyo wangu unaishi maisha ya kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si yale Mungu anaagiza yanipate, na si yale Mungu anahitaji yatendeke maishani mwangu, na si yale yamepangwa yafanyike maishani mwangu. Basi maswali yangu inajiuliza, na kama anaishi maisha haya, na nimesema ya kwamba nimeokoka, namjua Bwana, na Bwana ni mwema na ana mema, haya mabaya yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabaya haya, shida hizi zinatoka wapi? Na kwa nini ninapozunguka duniani, Mibati akasema ninazunguka duniani pote, sioni pa kupumzika. Lakini Bwana ninayemuita ni Bwana mwema. Hakuna wakati anaamuka, anaposimama akaanza kuwaza mabaya juu yangu.
ama maishani mwangu, ama namna yatakayonijia mabaya. Lakini Yesu akatuambia, jipeni moyo, maana mahali mnapokaa ni pa Shetani. Yesu akajua jambo lile. Lakini yakinipata hayanipati, maana yeye Mungu ameyapanga. Lakini nijue mahali nipo pana ubaya. Je, nitafanyaje ndio niweze kujikinga na hayo mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa suluhisho langu ni kujua Mungu niliyemwendea hanipangii mabaya, na kama ni hivyo singemwendea. Bwana Yesu asifiwe. Ningemwendea kufanya nini? Maana kuna ubaya pale. Na kila siku ninapoamka ninaomba kwake. Ninapotembea ninataka amani, lakini ile amani siipati. Ninapoamka ninasema mtoto wangu awe salama, lakini ule usalama na ukosa. Ninaposimama naomba mwili wangu uwe mzima, sipati ule uzima. Nasikia mwili ukiuma. Nikikaa kile natarajia nipate, siyapati. Je, Mungu ni mwovu ama ni mwema? Ama nitafuta lile jina la wema? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa kitabu hiki anaomboleza, ni maombolezo anaomboleza. Alikuwa akiomboleza kwa ajili ya maisha aliyokuwa nayo, lakini anatupa moyo. Akilia anasema alifikia kiwango mifupa yake ikakosa usalama, mwili wake ukakosa usalama, maisha yakakosa usalama. Lakini anasema ya kwamba moyo nao ulikuwa ukibaki kunungunika, lakini anazima ule moyo kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akabaki kujulisha kusema ya kwamba tuzidi kumuita Bwana ni mwema. Hiyo ndiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndani yake Mungu tunayemuita hakuna uovu utatoka pale achanganyishe na wema. Kile tunafaa, alikuja akasema, muombolezaji akaanza kusema ya kwamba tunafaa, anasema hivi katika andiko hili. Anaongezea jambo hili vile ambao saa hii hata unaweza kufikia mtu umwambie tuwape, maana Mungu wetu ni mwema. Na saa hiyo anafinyika, ana maisha ambayo hayamfanyi vile Ayubu alisema, lakini mimi Ayubu hata wakati nitakapoisha kabisa na pumzi kose, lakini jina la Bwana nitalitaja utani wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemalizwa kabisa, ameisha kabisa, lakini moyo wake ubaki kumtaja tu Bwana bila kunukunika ndani. Yaani uko mahali pa utulivu, lakini mambo yamemzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jambo rahisi, si jambo rahisi. Ngawaje kuna wimbo wanasema si rahisi, lakini kwa Yesu kwenda wanasema ni rahisi kwenda. Kwa Yesu kwenda ni rahisi, lakini njia ya kupita kumfikia sio rahisi ndani ya moyo wako. Maana macho, mtu akasema ingekuwa heri macho yakose kuona, masikio yakose kusikia, na nikose kukaa mahali dunia hii ilipo. Maana macho inatazama, inaona mabaya, masikio inasikia mabaya. Ukitaka kumfikia Yesu, mambo yale yamekuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo unahitajika wakati unapitia yale mambo yote, uwe mtulivu, uwe wa kungojea jambo, kungoja Bwana uone akitenda. Kasi yangu ni kuhesabu siku. Hii si jambo linipata jana, leo limenipata tena, naenda kupatikana na hili. Mpaka mtu anasema, anakaa maisha ya kusema mwezi ukifika fulani natetemekanga tu, maana hilo jambo hunijia. Mtu amehesabia miezi ya jambo lake, mwingine naye amehesabia miaka ya jambo lake, ile aliita lake. Sasa kumngoja Bwana hakumo.
maana anajua kila nangoja ni ile shida inakuja, ama ni ile shida inamsumbuka. Moyo hauna utulivu. Akitaka, kitabu cha Kumbukumbu kinasema ya kwamba na wakati Mungu ninapokuja nikutane na wewe, anakuta hauko. Na sio hauko saa hii, uko hapa, anataka akutane na wewe, lakini yale mambo ndio yamekalia ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikitembea jiani naweza kuwa kama redio, yani redio naongea, na yale naongea ni yale yanayonipata kila siku. Mahali umeenda kulala, umelala, hakuna Mungu ndani, maana kile utaanza kutamka ukiwa umelala ni ile shida. Daudi akasema, mambo yangu hakuna mtu ajuaye ni kile kitanda mimi nalalia, maana nikisumbuka kitanda kinajua uzito ule niko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu hayuko karibu. Kile kinakutawala ni ile shida. Kile kinakutawala ni yale mawazo. Kile kinakutawala ni yale uliona. Kile kinakutawala yale ulisikia. Kile kinakutawala ni mahali ulipokuwa, zile hadithi ulikuwa ukisema ndio yanakutawala. Mungu hayupo. Wakati anapokuja anakuta yale maneno yapo, kumngojea Bwana. Jambo linasema Mungu ni mwema kwa wanaomngojea. Ikiwa nimesema hapo mbeleni, Bwana hawezi akawa muovu na awe mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawezi kuchanganyisha wema na ubaya. Lakini kule kumngoja ndiko kunaweza kufanya uone wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumngoja kule, utamngoja moyo wako ukiwa umetulia, ukijua nina Bwana, naye ana uwezo. Umemtambua kuwa ya kwamba ana uwezo, anaweza kunitoa mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama naeleweka. Na neno linasema hivi, Bwana ni mwema kwa hao. Hebu niseme, ukisema Bwana ni mwema kwangu mimi ninayemngojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema kwako unapomngojea. Neno linasema hivi, wanaomngojea. Kwa hiyo nafsi yao, kwa hiyo nafsi imtafutayo, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Ni vyema mtu autarajiaye wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amngojee Bwana na nafsi iliyo na utulivu, isiyo ya kuhesabu, isiyo ya kuangalia ama kusikia yale niliyosikia ikanifanya ile nafasi Yesu angekalia imejaa. Hata ukija hapa na kikapu na huo umejaza kitu, na umekuja mahali unataka kitu na kikapu imejaa, nitakuwekea wapi? Lazima itakubidi utoe hiyo kikapu, kila kitu, yani kuwekea kitu. So wana wa Mungu, tunapoenda mbele za Bwana, kuna yale niliona, kuna yale iliyopita zamani yako ndani yangu, lakini utulivu. Nasema nikiwa hapa nitakuuliza, dada, ndugu, unafanya nini ama unangoja nini? Namngojea Bwana. Ataingia wapi? Ataingia, maandiko inasema ya kwamba hao wamtafutao, wale wamtafutao na mioyo yao ikiwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia katika nyumba ya Bwana. Kuna mwingine niliambia mwingine, unajua kuna shida hii. Mtu akiingia namna hii, wakati nampiga macho tu namna hii,
nikiwa mzima nakuwa mgonjwa. Unakuwa mgonjwa kwa nini? Maana nimeona ule mtu na moyo wangu unasema yeye ni adui. Lakini akikosa nimekuwa mzima. Ni kweli nimekojeka. Mara utulivu umekosa. Mara nilipokuwa na mgonjwa hata nilikuwa na bubujika vizuri. Wimbo unaimba wa kumzusha Roho wa Mungu anitawale. Saa hiyo sitaona yule rafiki yangu ni mtu. Picha tatangulia ya ile makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio nakujanga kwanza. Ninakufikia. Tena kimekuja. Kitambo mwenyewe afike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo picha hiyo inatangulia ya ule mtu. Ile makosa. Maishani hauna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kwa nyumba hivyo picha ya makosa. Inakuwa ni kama ile picha ulipiga na ukaiweka pale. Iwe kumbukumbu. Hiyo picha umeichukua ya makosa, umeiweka kwa ukuta wa moyo. Picha ya Yesu haipo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki unamuita Yesu. Ako wapi Yesu? Ako wapi Yesu? Ndio ninasema hivi. Ninamsema kumngojea Bwana ni mwema. Bwana yeye ni mwema. Na akiwa ni mwema ni kumaanisha uovu hauko ndani yake. Yeye anabaki kuwa mwema. Na akiwa yeye ni mwema, wema neno linasema wema wake unadhibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno lake pia linadhibitika. Tendo lake linadhibitika. Kazi yake inaonekana. Ni kazi isiyojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kugonja unatakiwa uwe na uhakika yeye ni mwema. Pasipo macho yako kuishi kwa yale mabaya. Akili zako kuishi kwa yale mabaya. Nia yako usiwe wa kuishi kwa nia ya kunia mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utafungua mlango. Maana utulivu umekaa ndani ya moyo wako. Na ukiwa umekaa ndani ya moyo wako, wema ambaye ni Kristo atakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza futa ule wema. Noishi kuita Yesu ni mwema. Yeye ni mwema lakini hayuko ndani. Soma kitabu cha Ufunuo. Anasema ya kwamba napisha mlangoni. Mimi napisha mlangoni. Yesu anasema. Anapisha hivyo na anapisha kwa kanisa linaloita Yesu. Bwana apishe asiwe ndani. Maana ni kanisa linaitanishwa na yeye akikuwa ndani. Lakini sasa anasema nasimama mlangoni napisha. Mtu akinifungulia nitaingia ndani, nitakula naye na nitakunywa naye. Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linaitwa ni kanisa nyumba ya Mungu. Na sasa yeye ni Mungu na ako nje, haingii ndani. Amesimama nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikubali akinifungulia nitanywa naye na nitakula naye. Yale anataka kule nawe ni zile baraka zake. Kazi yake iliyo njema itathibitika kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiongea namna hii, anaongea kwa kanisa liitwao Laodikia. Kanisa liitwao Laodikia. Maana ya Laodikia mawazo ya mwanadamu. Ni kanisa la Mungu lakini mawazo ya mwanadamu ndiyo yanatawala.
ikamfanya Yesu hawezi kuingia, anasimama anangojea afunguliwe. Ndio nilimjua Yesu, ninamjua Yesu, namkubali Yesu, lakini utulivu ndani haumo. Wema wa Mungu kukula naye ni vigumu, kukunywa na wema wa Mungu ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako hiki jina ndio mimi naita. Kama pale shamba la Eden, Adam na Hawa walijua Mungu. Walijua Mungu. Lakini baadaye akatoka kwa ile shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawasiliano yakakosa. Nini tunahitaji? Bwana wa Mungu. Ndio tunamngojea Bwana. Tunafaa kumtambua yeye tunayemngojea ni mwema. Tunapoimba yu mwema, yu mwema, tudhibitishe tumjue yeye ni mwema. Yeye anakanusha, neno linakanusha yeye hawezi akawa mwovu nawe mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Niweke moyoni Mungu, kule nilitoka kulikuwa na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakimbilia kwa yeye aliye mwema. Nilipomkimbilia niweke akili zangu kwake. Wakati jambo lijapo nijue yeye ni mwema. Huyu anashuhudia akisema hakuna mahitaji ya kunungunika. Weka moyo uwe wazi. Naamini ya kwamba aliyeniita ana uwezo, anaweza Mungu niliyemwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unapoona ukisetwa chini, wakati unapoona mambo yakikufunga duniani, wakati unapoona hauwezi, baki kumuita mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama utabadilisha. Useme Mungu huyu amekuwa mwovu. Siku moja nikaenda hapo town. Nikakutana na dada mmoja. Dada ako na duka lake mzuri sana la kuuza hizi mashini. Ameokoka. Akaniambia, ndugu, njoo uniombee hapa. Nikaingia nikaomba. Kabla sijaomba akaniambia, nimeokoka, lakini huyo Mungu wetu anatusukuma mpaka kwa ukuta. Anatusukuma tufanye nini? Nikamwambia inabidi simama umuite tu kuwa mwema. Mwana yeye hajakubali ubaya kukufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekubali uovu kufikia, ungekuwa umemezwa tayari. Lakini kwa maana hajakubali, bado ni mlinzi. Na anajua njia zako vizuri kabisa. Lakini tumefika wakati sai ukienda kila mahali ushuhuda mwingi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wa Yesu, wa shetani. Maana kila wakati kila mtu anaona ni kila litendewa kile mwenzake ambao sio rafiki, mahali alipo anaona ya kwamba hana wema wowote, na kumtukuza Yesu na kujua wema wa Yesu umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imekuwa ni mdomo unasema ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu. Enda Yeremia anasema, kwa nini kuita jina hekalu la Bwana, hekalu la Bwana? Muangalie tu njia. Ukisoma Maombolezo anasema tukae maisha tulio nayo tukijichunguza. Kila siku ninapokaa nione mbinu ama nia yangu ni kumsongea Bwana kila saa. Bwana Yesu asifiwe sana.
isiwe ni kuimba yale ninayoyaona, ninayoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo tuyaweke mbali na tumkaribishe Yesu kila dakika, kwa njia, kwa barabara, kwa nyumba, maishani, ndani ya moyo wangu ukammo ambao una utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anataka mahali palipo na utulivu. Yesu anataka mahali palipo na utulivu. Kitabu cha Luka inasema kwamba watumishi wa Yesu wakatumwa. Kila waliagizwa na watuma, muende mwatafute kondoo za wana wa Israeli zilizopotea, waliopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba mtakaa ingia, mkimpata aliyo amani, mkae huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana hawakusema yule ambaye ana ugonjwa, ana shida, mkae huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisema ukiingia nyumba ambayo utakayopata mwana wa amani, mkae huko. Kukaa kule alimaanisha ukikuta roho ambayo ina utulivu, amani itulie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amani itulie pale, na hiyo amani ndio itazalisha matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ni Bwana wa amani, na kwa amani anataka mahali palipo na utulivu, na pakiwa na utulivu yeye naye atazalisha matunda ndani ya maisha ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri sana kumngojea Bwana, si kuishi maisha ya kuhesabu. Ukihesabu siku moja utaona mabaya mengi. Kuanzia asubuhi saa 1 niliona haya, saa 2 niliona haya. Hiyo siku umepata nini? Hakuna amani umepata, na hakuna kitu cha uzuri umepata, ama hakuna faida umepata. Maana yule wa amani katika kule kuhesabu umemweka kando, amebaki ile furugu nyingine ndani ya moyo wako. Hapo ndipo wanasema anahitaji utulivu. Wamngojee, wanaomngojea wamngojee kwa utulivu. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati watie ujana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema sana tunapomkiri Yesu, tunaposema yeye ni mwema, nitafakari jambo lile, mwema ni nini, na ndani ya wema ni nini, wema ni kitu gani kilichomo ndani, na huo wema una uwezo gani katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Pana jina Isaya alisema namna hii, kuna siku itakuja wanawake 7 watajikusanya kwa bwana mmoja, lakini kile watahitaji ni jina la yule Bwana. Mapato wajipatie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tusikae ile hali ya kuhitaji jina la Yesu peke yake. Njia zingine zote ziwe zetu. Kujisaidia tuseme sisi, Mungu anasaidia kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumenyima Yesu usaidizi akitusaidia. Kile tunaona haya hayawezekani, tujisaidie. Lakini ikifika saa ya ushuhuda tuseme Yesu ni Bwana, lakini jina ndio tunatumia. Hiyo ndio sababu kutumia jina, yale mapepo yanakujua vizuri sana. Yesu hayuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina ndio unajua la Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana wa Elia anasema sitachukizwa na wewe, mimi Mungu, maana nitatekeleza madhabahu ndani yako. Kwa hivyo akishatekeleza madhabahu ndani yangu, akae ndani yako, basi wewe utaona wema wa Bwana. Wema wa Bwana utaonekana na kazi zake zitathibitika, maana yeye ndiye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi. Ndio Paulo wimbo ukasema sio mimi niombaye. Yesu anaomba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiomba ndani yako, basi una ushindi. Lakini ikiwa nitaomba mimi mwenyewe na hayuko, amesimama kule nje, ushindi hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati wimbo mwingine ukasema hesabu baraka za Yesu. Wakati mtu ambaye Yesu yumo ndani yake anapohesabu baraka, hawezi kuhesabu. Maana nani anatenda? Hakutenda. Baraka hauzipati, maana jina ndilo anatumia, na Yesu mwenyewe akiwa nje, yeye ni wa kupisha, anaita, anataka aingie, lakini jina peke yake ndio anatumia. Unaishia jina peke yake. Ukaribisha Yesu aingie. Akishaingia, basi manufaa kutoka kwake tutayapata. Baraka mtahesabu kutoka kwake, maana kama anadhibitisha vizuri sana, kasi yake ni hakika na inadhibitika. Kwa nini sidhibitike? Ni kwa sababu kwa kule kumngojea peke yake. Ninapomngojea nimehesabu mambo mengi, nimejaza mambo mengi ndani ya moyo. Anapotaka kuingia, hawezi kupata pa kuingia. Anapotaka kutenda, hawezi kutenda, maana atatenda akiwa wapi? Atasimama wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema nitafakari vizuri, nitafakari moyo wangu. Mstari unasema hivi, ni vizuri tuchunguze njia zetu. Njia zetu. Tukae maisha ya kuchunguza njia zetu. Mstari wa 40 anasema na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Tuzichunguze njia zetu na kuzijaribu. Niangalie ni mahali gani ikiisha dakika. Waefeso nasema na tujaribu sana kukomboa wakati. Kukomboa wakati. Kila dakika ninapoona nimemaliza dakika moja, nione ushirika wangu na Yesu uko namna gani. Kila saa kiisha ushirika wangu na Yesu uko namna gani. Pana ushirika wa mtu na mtu. Pana ushirika wa mtu wakuweza kutaka kujua alinifanyia nini, atafanya nini, anafikiria nini. Nani anataka ushughulike na yeye? Shughulika na Yesu. Shughulika na Yesu. Atatenda nini kwangu? Nifanye nini ndio nimfikie? Nifanye nini nikae na yeye pamoja? Nifanye nini nione ako karibu nami kila saa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo nitaenda, anasema kwa Warumi ya kwamba nina ghala langu nimeweka zawadi za wateule, lakini zimenyamaza pale, maana nilikataa kumsikiza. Akisoma hiyo kitabu anasema na wakati waliponikataa nikawaacha. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri mimi nijichunguze urafiki wangu ama maisha yangu na Yesu.
kila dakika, kila saa inapoishi inakuanga niko na mnagano. Mambo mengine ya hapa duniani tuyawache. Yeremia ndiye anasema tusiwe watu kama watu wa mataifa. Tusiwe kama watu wa mataifa. Maana kazi ya mtu wa taifa ni kusikiza kama ni basi alisema nini kunihusu, anafikiria nini kunihusu. Hapo niseme ya kwamba wana wa Mungu wanahitaji kufikiria Yesu ananipakia nini, ninakaaje mbele za Yesu, naonekana namna gani mbele za Yesu, ananihesabu namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maswali yako mwana wa Mungu. Mambo ya mwingine ukae kando nayo, maana hiyo si faida. Faida ni wewe kukaa katika hali ya utakatifu. Yesu akija hata hesabu yale ulikuwa ukisikiza ama yale uliyoyasikia ama shida ulizokuwa zinakukumba duniani. Ufunuo anasema vizuri sana, siku hizo Yesu atawafuta machozi wale walioshinda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na kushinda ni wale walichukua masikio yao wakafunika kwa mambo ya dunia, wakafunika macho kwa yale wanayoona, wakafunika mawazo yao kutokana na mambo ya dunia, wakachukua mawazo yao wakaweka ndani ya Yesu, akili zao zikawa ndani ya Yesu, maongeo yao yakawa ndani ya Yesu. Yesu anapokuja ndio walipigwa. Wimbo ukaimba ukasema kwamba wewe msichana wetu, wakati unapopigwa mawe ya masengenyo unasikiaje? Na wewe ndugu yangu, unapopigwa mawe ya vita unasikiaje? Anauliza maswali. Na katika yale yote, baada ya kutimika, utapokea nini ndani ya hayo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo foundation ama msingi wako mwana wa Mungu, msingi wako ni Kristo. Na akiwa yeye ndiyo msingi, yeye ni mwema, na mazuri yote yako ndani yake. Na ndio tunasema majina yote mazuri tunakupa wewe Yesu. Tutakupa namna hiyo, atuzingatie ule wetu, naye atufungulie njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiwa roho zetu tumeziweka kwa utulivu, akili zetu tumezipatia utulivu, ndio mwana wa amani aingie akute amani ndani yetu na aweze kututawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana.